shida kama zipi hapa? Maji. Ehe. Vijana hawana kazi. Hawana ila hawa vijana hawa? Hawana kazi. Aha. Kisha baadaye viongozi yenu ni kama kina nani? Ambao wanafanya vitu kama vipi? Usiwataje kwa majina. Yaani ni viongozi ambao wanaajibika katika kazi au la? La. Kwa sababu gani wasema hivyo? Hata kusini kwa nini? Hamjui. Na wewe mwenyewe unafunza kwa viongozi? Usijaribu ndio. Usiseme ukijaribu. Si wewe uko 18 and over, sio ni mama ambao unaweza kufanya kazi? Ndio. Fanya hivi jisajili. Muweze kubadilisha nia yenu, muweze kuwa na mtazamo tofauti kuhusu masuala ya uongozi. Ili tuweze kupeleka Kenya mbele. Asanteni sana, mami kuja pa mbele. Angalau tukabidi tisha. Pate burudani, sikiza kwa makini.